bottom up ni mambo ya Biblia. Neno la Mungu, watu wa Kakamega. Kwa Zaburi 113, nataka uandike mahali. Zaburi 113, mstari wa 7 na 8. Neno la Mungu linasema, Mungu humtoa mnyonge mavumbini. Na huyo Mungu humfanya mtu fukara na maskini mpaka waketi meza moja na wafalme. That is our God. Huyo ndio Mungu tunamwamini. Na ndio sababu tarehe 9 mwezi wa 8 itakuwa mambo ya maajabu, mtashangaa yale Mungu atafanya katika taifa letu la Kenya. Kwa sababu tunamwamini Mungu. Ndio tupate nafasi ya kila Mkenya, yule leo hajui chakula yake ya kufuata inatoka wapi. Yule ambaye hajui maisha yake ya kesho na kesho kutwa itakuwa namna gani. Ama watoto wake watasoma vipi. Ama biashara yake itaendelea vipi. Ama yule ambaye hana kazi maisha yake itaendelea vipi. Mungu atatupatia uwezo kwa sababu tunamwamini Mungu. Ya vile ya kuinua Mkenya kutoka kiwango moja hadi kiwango kingine. Na sio kwa sababu ya uwezo wetu. It's not by might. It's not by power, as the Bible says. It's by God's spirit.